Gavana Nairobi Johnson Sakaja amejipata kwa hali ya 80-80 baada ya kutembelea Toy Market ambayo ilichomeka usiku wa kuamkia leo Jumamosi. Inasemekana watu wanne waliweza kuaga dunia baada ya kuchomeka na huo moto wakijaribu kuokoa mali zao, ambapo mali ya mamilioni ilichomeka. Gavana Johnson Sakaja alijipata kwa hali ngumu baada ya kupigwa kwa mawe na wakazi wa Kibra, na haswa wauzaji wa Toy Market walishikwa na hasira baada ya kuona gavana wao amewatembelea na kuenda kuomboleza nao, lakini hawakumsikiza hata lolote. Mbunge wa Embakasist alikuwa na hali nzuri sana na wakazi ama wauzaji wa Toy Market, ambapo aliweza kutoa mchango wake wa 1200 na akaahidi atawarai wenzake ili watoe michango yao. Kwa sababu hatuna wakati, nitamwalika aongee na nyinyi dakika chache ndio tuendelee. Babu Owino Gen Z mwenyewe. Toy Tibim, Toy Ria, Toy Ra, Toy Tialala. Watu watoi mko? Mimi nataka niwaambie pole zangu. Poleni sana kwa kuchomekewa. Poleni sana. Na ni huzuni sana. Ni huzuni sana kama watu wanaweza kuwa wanapoteza mali yao kwa njia kama hii. Kila mwaka hii sokoni ya Toy inachomwa na mtu. Na tunajua ya kwamba kuna nia ya kuchukua hii shamba. Kuna watu wanataka wakuje wajenge kwenye hii shamba, wavamie hii shamba, wanyakue hii shamba. Watu wa Toy, msikubali maneno kama haya. Nataka serikali within 1 week, 2 weeks wafanye investigation ya kutosha. Wale ambao wamesababisha hii moto, hao watu wote wachukuliwe hatua na washikwe. Lazima walipe wale watu ambao walikuwa wanafanya biashara hapa wote. Mama anatoka asubuhi anakuja hapa kuuza nguo. Baba anatoka asubuhi anakuja kuuza mambo zake hapa za bidhaa. Mama anakuja kuuza hapa mboga. Watu wanakuja kufanya biashara tofauti hapa ili aweze kupata kodi ya nyumba, ili aweze kupata karo ya shule, ili aweze kupata pesa yenye wanaweza kula. Alafu wewe unatoka penye unatoka unakuja unachomea mwananchi hapa sokoni, mahali pa ambapo anauza bidhaa zake. Hiyo ni ungwana, si ungwana? Si ungwana. Hivyo serikali lazima ifanye investigation kwa haraka sana. Kwa county government ya Nairobi. County government ya Nairobi imetufail. Hii moto ilianza saa 10 asubuhi. County government inaleta wazima moto saa 1 asubuhi. Bana, ile kuonyesha ya kwamba kuna chochote kinafanyika katika county. Na tunataka tuambie Governor Sakaja ya kwamba yeye mwenyewe ako na 900 million emergency fund. Yote ambayo alichomekewa hapa, kila mtu apewe kama ni kidogo ni shilingi 1500. Manake watu wamepoteza vitu vyao ambazo ziko over a million and above, si ni kweli? Na kuna mtu ambaye anataka hii shamba ya sokoni ya Toy. Sisi kama viongozi tutawapigania. Sisi kama viongozi na tutaruhusu jambo kama hili lifanyike, hatutaruhusu hii shamba inyakuliwe. Tunataka serikali wafanye uchunguzi within 7 kwa siku 7 ama siku 14. Washike yule mtu ambaye amesababisha hii moto. Tunataka kila mtu ambaye amechomekewa hapa awe compensated. County government ya Nairobi iko na zaidi ya 900 million. Mtu yeyote ambaye kwa katika emergency fund
Mtu yeyote ambaye amechomekewa lazima apewe kama ni kidogo ni 500,000 Kenya shillings. Kwa hivyo Governor wa Nairobi, hii ni emergency, hii ni emergency, na katika emergency fund lazima kila mtu apewe pesa 500,000. Sisi kama wajumbe tunaona chairman ako hapa. Tunaona mjumbe wetu ako hapa ambaye anawafanyia kazi vizuri. Sisi kama wajumbe through mjumbe Orero tunaenda kuhakikisha ya kwamba kila mjumbe achange pesa ili wale watu ambao wamepoteza bidhaa zao na kioski zao wajengewe na waweke stock. Mimi nitaanzisha, mimi mwenyewe nitatoa 200,000 Kenya shillings. Tutahakikisha ya kwamba watu wetu wapewe heshima. Hawa watu wetu ambao wameletwa hapa, wale wote ambao wamekufa, tunataka compensation yao familia, kwa sababu hii moto haikusababishwa na mtu yeyote ambaye anauza hapa. Jambo nyingine la pili, hii maneno lazima tupeleke kotini. Pia compensation itoke huko. Serikali ina kazi ya kuhakikisha ya kwamba vitu vya watu, properties za wananchi zinalindwa. Venye wamekuwa kilinda properties za watu huko town, ndio walinde properties za watu hapa Kibra. Hii mambo ya kiwanja lazima shughulikiwe. Mambo ya kiwanja lazima shughulikiwe, lazima itengenezwe na vijana wetu waweze kushiriki hapo. Kibra Ria. Yeah. Kibra Ra. Yeah. Kibra Tibim. Tibim. Kibra Tialala. Yeah. Nataka niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.